Mekuja na hoja kadhaa la kulalamikia kiasi gani Zanzibar inakandamizwa katika mfumo huu wa muungano. Na tukasema kila kali tulipokuwa tukiuliza maswali kwa naambiwa kwamba tusubiri mchakato wa katiba mpya ndio utakaotoa majibu. Sasa inasikitisha wale wale akina mheshimiwa Hamza, mheshimiwa Shabakari, mheshimiwa Salim Awadhi, mawaziri hawa akina mheshimiwa Yusuf Mzee, akina mheshimiwa Ramadhan Shabani, mheshimiwa Jawar na wenzao ambao walikuwa tulikuwa pamoja, leo hii wao wamekwenda kuwasaliti Wazanzibari. Lakini niambie Wazanzibari wanawafahamu. Sasa ninachosikitika ni kwamba tulitegemea kwa sababu kuna sauti moja hapa. Tungetoka tukenda Dodoma tukiwa na msimamo mmoja kwamba nini tunakitaka katika mfumo huu na wa mpya wa kikatiba. Lakini bahati mbaya sana nafikiri wananchi mashuhuda kwamba mimi mwenye binafsi kama Jusa, kama mwakilishi katika baraza la wakilishi, nilisimama si zaidi au si chini ya mara tano ndani ya baraza la wakilishi. Mara moja nikipeleka swali rasmi kwa serikali, mara tatu katika mjadala ya bajeti, na mara moja katika hoja binafsi ambayo ilizuiliwa kutaka kwamba tuwe na msimamo mmoja kama Wazanzibari. Na hili tumelidai achilia mbali na baraza la wakilishi. Wiki tatu kabla kuna Dodoma tulifanya semina marumbi ya jumbe baraza la wakilishi wote. Na bado huko tukamwambia makamu wa pili wa rais, tukutanisheni Wazanzibari, wabunge wa Zanzibar, wawakilishi wa Zanzibar na wale wajumbe wengine 67 miongoni wale kundi la 201. Tukae pamoja tukazungumze kama Wazanzibari tunakitaka nini. Tukaahidiwa, lakini viongozi wa serikali hasa upande wa CCM hawakulitaka hili kwa sababu waliamua kwenda kutetea maslahi ya chama chao na maslahi ya binafsi na kuwasaliti wananchi wa Zanzibar. Lakini nasema si tatizo, wananchi wa Zanzibar wana fursa muhimu mwakani, tukijaliwa katika uchaguzi watawahukumu wasaliti wote wa Zanzibar. Kumeona unajiuliza tabia, tutoe nafasi kwa ambaye anatusikiliza kwa sasa kupitia 0772389889. Unaweza kuwasiliana na sisi hapa kwa sasa kuweza kuchangia, ama kama kuna swali lolote unaweza kumuuliza mheshimiwa Jusa, yuko hapa katika area ambayo amezungumza. Tukukaribisha. Isipokuwa ukipiga simu hakikisha umefuatilia kile ambacho tumekizungumza. Lakini pia hakikisha sauti yako ya radio iko chini ili kuweza kuleta usikivu mzuri. Tunakuruhusu kwa sasa kupitia 0772389889 naweza kuwasiliana nasi hapa kama kuna mchango wote, basi tukakusikiliza. Tukiendelea tukusubiri simu za wasikilizaji, basi tuulize swali langu moja kabla tujisubiri simu huko. Sasa ina maana kwamba napata kwa kasi kwamba Wazanzibari wenyewe kwa wenyewe tunafitinishana kwa hili. Na jingine zaidi, mheshimiwa, hebu tufahamishe kidogo katika mambo yale 11 na kumbuka enzi za hayati mzee Abeid Amani Karume, alikuwa 11 yakaingizwa mambo yakawa mengi takriban 22. Nani kakaa kuingiza haya na Wazanzibari mlikuwa wapi? Vizuri umelitaja hili, na katika hili nataka niseme kwamba mazingira ya uundwaji wa muungano mwaka 64 sote tunayajua. Ilikuwa ni kipindi ambacho ni miezi mitatu tu baada ya mapinduzi, kwa hivyo Zanzibar ilikuwa ina mfumo ambao bado haujatulia, na kwa hivyo ushirikishwaji mpana wa wanasheria wake akiwemo aliyekuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar wakati ule Jaji Wolfgang Dorado, tunakumbuka sote ameandika makala kadhaa kusema kwamba hakushirikishwa. Kwa hivyo bahati mbaya sana wakati ule mzee Karume aliingia katika muungano bila kupata ushauri wa kisheria, tofauti na mwenzake Mwalimu Julius Nyerere ambaye yeye alikuwa na washauri waliobobea. Alikuwa mwanasheria mkuu wa Tanganyika ambaye alikuwa ni Mngereza akiitwa Roland Brown, aliyekuwa mtungaji wa sheria wa bunge akiitwa bwana PR Nines Fifut, pia Mngereza huyo, walimwandalia mazingira mazuri kabisa, lakini mwenzake akawa hakupata fursa kama hiyo. Na nadhani kwa sababu hiyo ndio maana mambo mengi yalikuwa hayakwenda vizuri kwa upande wa Zanzibar. Lakini la kushukuru ni kwamba hayati mzee Karume, Mungu amrehemu kwa aliko, alipofika mwaka 71, tunaambiwa sasa katika rekodi za mbali mbali za kihistoria, mzee Abu Jumbe amelisema hili kupitia kitabu cha Profesa Shivji, lakini pia mzee Moyo amekuwa akilizungumza sana katika mihadhara mbali mbali, kwamba alipofika mwaka 71 wao kama Baraza la Mapinduzi la Zanzibar waliona mambo yanakwenda sivyo, na kwa hivyo wakataka mambo manne yaondolewe katika mambo ya muungano, na nisema matatu yaondolewe na moja lirekebishwe. Na tunaambiwa mambo haya manne walitaka, kwanza swala la sarafu na mambo ya mabenki liondoshwe katika mambo ya muungano. Walitaka polisi liondoshwe katika mambo ya muungano. Walitaka masuala ya uraia kila mtu aina wake. Na swala mambo ya nje libakie katika muungano, lakini kuwe na uwakilishi sawa baina ya Zanzibar na Tanganyika katika masuala yote ya uwakilishi wa Jamhuri ya Muungano nje ya nchi. Lakini bahati mbaya yakatokea, swala hili halikuwahi kufanywa kazi. Sasa
Nani kaongeza mambo? Hayo 11 yamefika 22. Bahati mbaya tangu mwaka wa mwanzo wa muungano ni kwamba mkataba wa muungano ambao ni mkataba wa kimataifa uliofungwa baina ya Zanzibar na Tanganyika kuunda muungano huu ulianza kukiukwa. Mkataba ule haukutoa fursa wala haukutoa nafasi wala haukutoa madaraka na uwezo kwa chombo chochote kubadilisha au kuongeza mambo ya muungano. Lakini cha ajabu ni kwamba kile kinachoitwa bunge la muungano ambao lenyewe lilikuwa ni bunge la muda tu kwa sababu ilikuwa baadaye tungwe katiba ya kudumu ambayo haikutungwa kwa miaka 13 kuanzia mwaka 64 mpaka mwaka 77 likaanza kujitwika madaraka ya kuongeza mambo ya muungano. Na ndio mada ndani ya mwaka mmoja mwaka 65 swala la kwanza liliongezwa ambalo lilikuwa ni swala la sarafu, fedha, benki na fedha za kigeni. Baadaye akaongezwa mambo ya mafuta na gesi asilia mwaka 68. Baadaye akaongezwa masuala yanayohusu elimu ya juu, yakaongezwa masuala ya na mitihani, yakaongezwa masuala ya usafiri na usafirishaji wa anga, masuala ya leseni za viwanda na takwimu, yakaongezwa masuala yamekuwa yakiongezeka yanaongezwa na chombo ambacho kinaitwa bunge la muungano lakini hakikupewa mamlaka hayo katika mkataba wa muungano. Ndio maana tukasema sasa hayo mambo yamekuwa shagala bagala katika mwendo wa miaka 50. Sasa madam tumeamua kuunda katiba mpya, na ndio maana nilimwambia ndugu yangu mapema alipoanza swala kila mwanzo kabisa kwamba huwezi kutaka kutunga katiba mpya alafu kasema katika mfumo uliopo. Mfumo uliopo hauzingatiwi tena. Mnazungumzia mfumo mpya katika katiba mpya. Tulitegemea haya ndio yangerekebishwa. Na ndio maana nikasema yale tulikuwa tukiazungumza katika baraza la wakilishi kwa umoja wetu nitegemea tungeasimamia tena kwa umoja wetu yazingatiwe katika katiba mpya. Bahati mbaya tumebakia CUF peke yetu, wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wameamua kusaliti. Lakini kama nilivyosema, Wazanzibari wale usimbumbumbu wanayaona, na nadhani watatumia fursa ya uchaguzi mkuu wa mwakani kuiweka madarakani serikali na viongozi ambao wataweza kusimamia maslahi ya Zanzibar ili hatimaye yale ambao wamekuwa tukilalamikia kwa miaka 50 yaweze kuwekwa sawa. Turuhusu simu sasa hapa, na kama nilivyokuambia ukipiga simu hakisha sauti ya radio ipo chini, jitambulishe wapi ulipo na tuende moja kwa moja katika hoja. Habari za asubuhi. Habari za asubuhi. Tutaendelea, naona bado hajawa tayari. Tupige tuendelee. Oh, okay. Tunasubiri simu za wasikilizaji kuweza kuuliza maswali mbalimbali. Katiba inaelekea ukingoni. Rasimu hiyo inamalizika. Fedha nyingi zimeshapotea na tena kwanza ambazo zimetoka mchakato unaanza mpaka hatima hii inaendelea. Kuto kupatikana kwa katiba mpya Tanzania. Maoni ya wananchi bila shaka yanahitajika katika kupiga kura. Pesa zishapotea. Chama mnafanya nini? Ama nani anaumia katika hili? Mimi nadhani wakulaumiwa kwa sehemu kubwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuja kuanzisha swala hili baada ya madai ya watu mbalimbali, vyama vya siasa, taasisi za kidemokrasia na haki za binadamu kwa muda mrefu kulizungumzwa hili. Tulitegemea wadamu yeye aliyapokea maoni yale na akaamua kwa kuyatekeleza kwa kuyaundia sheria ambayo ilipelekwa sana na serikali mwingine angelisimamia hadi mwisho, lakini bahati mbaya sana yeye mwenyewe hakulisimamia hili. Ndio maana mara nyingi tumesema kwamba alikuwa tunakwenda vizuri, lakini hotuba yake aliyokuja kuitoa ndani ya bunge la katiba ambayo ilikuwa inaashiria kuhalalisha kile ambacho kilikuwa kimeshapitishwa na Chama cha Mapinduzi cha kuyabadilisha maoni ya wananchi, ndio ambacho kilikuja kikaleta suita farm kubwa sana na bunge la katiba, na hatimaye bunge likagawanyika na matokeo yake yakatokea ambayo yametokezea. Sasa mimi nasema kwanza natumia fursa hii kuwaomba wananchi, na kwa sababu tunazungumzia Zanzibar, nizungumzie wananchi wa Zanzibar. Moja, ninachoomba watulie. Tumekuwa tukiulizwa maswala mengi sana, hofu imekuwa kubwa sana. Nachoomba kimoja kwamba tutulie, tubaki katika hali ya amani na utulivu, kwa sababu paka hapa tulipofika tumefika kwa sababu tumekuwa tukisukuma madai yetu kwa njia za kistaarabu, njia za kidemokrasia, njia za amani, na ndio zimefanya sauti yetu isikike. Leo tunazungumzia katika mazingira mengine kabisa kwa sababu wananchi walipata fursa ya kutoa maoni. Kwa hivyo moja, nachoomba kwamba wasi, pamoja na hasira walizonazo kwamba maoni yao hayakuzingatiwa, kwamba fedha nyingi zimepotezwa bure, lakini bado tubaki katika hali ya amani na utulivu, sababu nasema ni katika hali ya amani na utulivu ndipo tunaweza kuyasimamia yale ambayo tunayataka. La pili, tunaweza kufanya nini? Kwanza mimi mpaka sasa hivi, ingawa sitaki kusema moja kwa moja sababu siko Dodoma, tuliamua kuondoka, lakini ninachoamini kwamba bado kwamba watajitokeza wa bunge la katiba kutoka Zanzibar, hasa katika kundi la 201 ambao watakataa usaliti huu uliofanywa dhidi ya maoni ya wananchi
hasa wananchi wa Zanzibar. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba wanaweza kuwapa fundisho Chama cha Mapinduzi kwa mara ya pili wasijaribu kuchakachua maoni ya wananchi kwa kuinyima theluthi mbili rasimu hii itapokuwa inapigiwa kura. Lakini hata ikitokezea bahati mbaya, ikiwa kwa uchakachuaji, ikiwa kwa vitisho, sababu tunavisikia vyote vinazungumzwa hivyo kwamba watu wakaipiga. Tusawa, hata ikipendekezwa bado haijawa katiba. Itakuwa katiba baada ya wananchi kuipitisha kupitia katika kura ya maoni. Na hapo kama nilivyosema, uzuri sauti ya wananchi wengi wa Zanzibar ilionekana, na nadhani sasa hivi kuna uelewa mpana zaidi kuliko hata uliokuwepo wakati maoni yanakusanywa. Kwa hivyo kama tume ilipata 60% ya Wazanzibar walikuwa wanataka mabadiliko, mimi naamini ikipigwa kura ya maoni leo zaidi ya 70% ya Wazanzibari watakataa hicho kinachoitwa rasimu ya vijisenti. Wataikataa kwa sababu wanasema wanajua kwamba haina maslahi na wao. Na mimi katika hili nataka kusema kwamba kuna njia nyingi. Moja ambacho bado nakiamini, na hili ni labda la mwisho la kuwatoa hofu wananchi, kwamba ukizingatia makubaliano yaliyofanyika baina ya rais na vyama vya siasa kupitia TCD, ni kwamba inajulikana wazi kwamba kura ya maoni haiwezi kufanyika kabla ya uchaguzi mkuu. Kwanza matayarisho yake yanahitajika mambo mengi sana. Hivi sasa hivi tayari upande wa bara, upande wa Tanganyika wameshatangaza kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi wa Disemba. Lakini ili ufanye kura ya maoni unahitaji kuna daftari la wapiga kura ambalo mpaka sasa hivi pia halijaandaliwa. Tume ya uchaguzi imetangaza kuja na mfumo mpya unaoitwa biometric ili kukusanya taarifa za wapiga kura kwa kutumia alama za mwili, kwa mfano vidole na vitu vingine kama hivyo. Haijafanyika. Kwa hivyo hakuna muda wa kufanya kabla ya uchaguzi mkuu wa mwakani. Ndio kusema wananchi watapata fursa kabla hata ya kupiga kura ya maoni, kupiga kura ya maoni ya aina nyingine. Ni ipi naizungumzia mimi? Ni kupitia uchaguzi mkuu. Uchaguzi mkuu katika nchi yote unatumika wananchi kupima wale ambao wanawachagua, wanazingatia kiasi gani maslahi yao. Kwa hivyo wananchi wazao wanasema wabaki katika hali ya amani na utulivu, tutawaongoza vizuri, na kama maamuzi wayaelekeze katika uchaguzi mkuu wa mwakani kwa kupata viongozi. Mimi naamini tungelikuwa na rais wa Zanzibar ambaye anaamini katika maslahi ya Zanzibar, ana uzalendo wa Zanzibar, baraza la wakilishi lingekuwa na wajumbe wengi ambao wanatokana na watu wanaoamini katika maslahi ya Zanzibar, sio vigeugeu waliokuwa leo wanasema hivyo akiwa Zanzibar akifika Dodoma wanaufyata, basi mimi nadhani kwamba tutapata mabadiliko. Kwa hivyo niwaombe wananchi wa Zanzibar watumie uchaguzi mkuu basi mwakani kufanya maamuzi kwamba kupata viongozi ambao watasimamia maslahi yao, kupata rais anayejiamini ambaye atasimamia kile ambacho wananchi wa Zanzibar wanakitaka bila ya uoga. Ukiwa mkuu wa nchi, jambo la kwanza unatakiwa kusimamia maslahi ya wananchi wako. Na bahati nzuri Wazanzibari wamezungumza, wamesikika, wanataka nini katika mchakato huu wa katiba. Turuhusu simu sasa, habari za asubuhi. Safi, nani kutoka wapi? Karibu. Kwanza kwa milangu kwa mwishima jisa. Mtu kama wao kafu, au ya mazakibani, doa naleza huo mchakati wa kadima mpya, mpaka raisi kufikia kukubuti na kujia saini, na kufata sheria kama inaweza. Kwa sheria mabadiliko wa katiba, na baadaye kufanya mchakati wa mabadiliko wa katiba. Sasa ye, leo hii, hai mabilioni ambayo anasema, yanatumika bure. Alikuwa hajui kama yatatumika kwa kuendesha mchakato huu. Na vile vile wao wanasema wana uchungu na Wazanzibari na wanaobakia kura inasaliti. Sasa yeye kama ana uchungu kweli na Wazanzibari, na wao kama wana uchungu kweli na Wazanzibari, kwa nini wakatoka katika bunge la katiba? Je, watawasusia watu hao Wazanzibari ambao wana uchungu nao? Kwa hiyo mimi naamini waliobaki kule wenye uchungu na Wazanzibari, wao ndio watakaotutetea. Na tunaamini kuwa haki zetu zote ziko mikononi mwao, ambao wako kule watatuletea vitu ambavyo tunavihitaji, kwa sababu siwezi kuunda katiba ya nchi nje ya bunge. Na unajua kwamba lile bunge liko kisheria na linaendelea kisheria. Udai haki nje ya bunge ni kuvunja sheria. Sasa mimi naamini kuwa wao ndio hawana uchungu na Wazanzibari. Lakini vingine maoni yangu hili kwa serikali, naomba serikali itoe elimu kuhusiana na rasimu hii mpya ambayo imetoka, na tusipotoshwe na wanasiasa kama hivyo tunakuambia na mheshimiwa Issa, ni kinyume kabisa na rasimu ambayo ipo. Kwa hiyo mimi maoni yangu hayo kwa serikali, itoe elimu kwa wananchi mpaka tutakapofikia huo muda wa kupiga kura ya maoni, wananchi wote wanajua nini wanakifanya. Maoni yangu ndio hayo.
Sasa nikushukuru kutokea Ububu, simu ya kwanza hiyo ya mwanamama ambaye ameacha maswali mawili pia na ushauri hapa kwa serikali kuhusiana na katiba inayopendekezwa. Sasa habari za asubuhi. Sasa napenda kupiga simu hakikisha sauti yako ya redio umeshaipunguza kabisa. Habari za asubuhi. Baada asubuhi nzuri ndio pia. Safi, nani kutoka wapi? Naitwa Ali Mohamed kutoka Kinoni. Karibu. Halo. Karibu, nakusikia. Sasa mimi namuuliza mheshimiwa Yusa kwanza. Wana nipi na kutambia wao kama wao, kwa sababu tunaona kama tunaona Tanganyika siku zote au viongozi ofisini siku zote kaada yao wanafuatilia maslahi yao. Sasa tunauliza kama wao kama wao wana nipi ya kutambia yani ya Zanzibari kuchana na hiyo katiba kasinga katiba ya lefasisie wana nipi ya kutambia wao kama wao kuchana na rasema hao amekuwa sisiye. Sante asubuhi njema, tutapata majibu. Tupokee simu ya tatu. Habari za asubuhi. Njema, tunaitwa Mohamed Yusuf Kilimani. Karibu. Swali langu liko kwa mheshimiwa Yusuf. Hii ndio simu inayokuja.